Fahamu njia rahisi ya kuondoa kitambi. Kuwa na tumbo kubwa, almaarufu kitambi, hususan kwa wanaume, ni moja ya vikwazo kwa wengi, ambao wakati mwingine miongoni mwao wanyima raha. Matokeo ya tafiti mbalimbali yanaonyesha kuwa kitambi mara nyingi kinaweza kuambatana na magonjwa kadha kama vile kisukari. Pia kitambi ambacho nyakati hizi wanawake pia ni wahanga huwa na uhusiano wa karibu na magonjwa ya shinikizo la damu na maradhi ya moyo kwa ujumla. Hivyo, ni vema kuepuka kitambi ambacho ni chanzo cha magonjwa tajwa ambayo mara nyingi yanatokea baada ya kuota kitambi. Unaweza kuepuka tatizo hilo kwa kunywa juisi mchanganyiko wa tango, tangawizi, limao na karoti. Pata tango moja lenye ukubwa wastani, nusu kipande cha limao, majani mengine ya karoti. Pia unaweza ukaweka labda na majani ya kotimiri. Ukasaga kwa pamoja na ukapata juisi ukanywa. Baada ya hapo vioshe na visage pamoja kwenye blender. Kuwa kipande cha limao ambacho utakikamulia baada ya kusaga yale mahitaji mengine. Kisha chuja na upate juisi yake. Juisi hiyo utakuwa unakunywa usiku kabla ya kulala. Kila siku muda wa wiki 3 hadi 4 mfululizo. Najua pia utakuwa umejifunza kwa kina. Najua pia wengi wanasumbuka sana tatizo la vitambi. Mara nyingine mambo yanakuwa mengi, watu wanakuwa wanakosa baka amani. Unakuta umeenda hivi sehemu, unakutana na mtu, unakuta tumbo limezogea. Yaani mpaka unasema, "Ah, Mungu mimi nimekosa nini jamani?" Lakini mwisho siku mtaalamu hapa amekupa somo, nami nilisoma kwa kina zaidi, najua utakuwa umejifunza. Kwa kikubwa ni kuendelea kusubscribe, ila kama unataka kitu chochote ama unataka kufika katika kituo chetu, sisi tunapatikana Ukonga, Mongola Ndege, au unaweza kupiga simu namba 0745900600, nyote mnakaribishwa. Karibu Dr. Mandai awahudumie, pia karibu mpate tiba kwa kina.